Na mtafuta. Tafuta shafu. Nani unadhani ameangusha shuge mbaya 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 mbaya? Mimi hakuna kitu ya kiatu nchugusha naweza niambia. Nothing. It had to be him. Nothing. It had to be him na ni wedding yake ilifanywa ukapata kiatu. Sasa mnaona yani ako chini kiatu mpaka wedding yake haikumfanya apate kiatu fiti. Jamaa ako nje. Ayayaya. Huyo ndo sasa the king of mbwakli. Mbwakli. Yani ushaona kiatu. Njugushi sifiti. Aki inachomangwa na jua inanuka carpet mzee. Unakumbuka zile carpet za plastic. Na jua za carpet za plastic. Who has the baddest? Akuna shuge mbaya tu ameangusha tu anako kiatu. Siogope kuchomea. Bless and Njugushi. Mbona mnafanya hivyo Njugushi wali? But it's true. Njugushi, is it true? We need you to come here and say, yes, is it what? True? Mimi sijaimbo na nabia tukua. Maybe ucheza chini. Mimi sijaimbo. Ama wana cheza chini. Achezi chini yako chini.